Unaona vile mtu anaibua jina. Alikuwa kuniletea kisirani na rais. Mimi nilisema kwa wakati huu hii kiti ya Boy Scout mimi ndio acting president. Nimekuwa naye team my friend. Na nimesema hadharani ndio hata rais anaona. Kijaribu kupeleka porojo. Hata sisi nimeona nimesema ni Boy Scout. Sasa hauna nafasi. Mimi nataka kusema kwa ufupi sana. Kuna mtu alitoa maombi. Akasema kwa kimombo, God give me the grace to accept the things I cannot change. God give me the courage to do what I can change. And God give me the wisdom to know the difference. Nikiangalia bahari tuko kama nchi. Hakuna maombi tunahitaji kama yoombi. Ya kwamba kwanza, Mungu atupatie busara ya kukubali yale mambo ambayo hatuwezi kubadilisha. Hii maneno tunaongea, maneno ya bei ya mafuta, iko duniani kila pahali. The only thing I can ask God to do is to give me the grace and the serenity to accept it because I cannot change it. Tuko na mvua inaanza mwezi ujao. Inaitwa El Nino. Itatuletea janga ya mafuriko. I can only ask God to give me the grace and the serenity to accept it because I cannot do anything about it. It's a result of the climate change. Kwa hivyo bei ya mafuta na mambo ya El Nino ni mambo ambayo hatuwezi kubadilisha. Na ile tunaweza tu kufanya ni kumwomba Mungu atupatie hekima ya kukubali ya kwamba hayo mambo ambayo yanakabilia dunia yote hatuwezi kubadilisha. But I should also ask God to give me the courage to do what you can. Mungu atusaidie na utupatie ushupavu na ushujaa ya kufanya ile mambo tunaweza kufanya. Mambo ya kuwasaidia wakulima wetu waweza kupata fertilizer kwa bei ya 2,500. Hiyo tunaweza kubadilisha. God give me the courage to do it. Hii maneno ya kuja hapa, kaunti ya Nandi, ambapo tangu dunia iumbwe, sio kutoka tujinyakulie uhuru, hakuja kuwa na kiwanda chochote katika Nandi kaunti since beginning of earth. God give me the courage to change that. Because I can change it. God give me the courage kutoa bilioni 600 ile rais wetu ametutolea ya mambo ya elimu. Because unlike mambo ya mafuta na mambo ya El Nino, that one we can change. God give us the courage. Mungu tusaidie, tupatie ushupavu ya kuhakikisha kwamba mwananchi wote wa Kenya anaweza kupata bima ya afya, atibiwe magonjwa yote bila kubaguliwa. Kwa sababu hilo zinawezekana, God give us the courage to do it. Mungu tusaidie hawa kulima wamelima, tupatie hekima ya kuwaletea dryers ile ambayo tunaagiza kutoka nje ndio mazao yao yasipotelee kwa shamba. Hiyo tunaweza. But above all, God give me the courage to be telling the truth all the time. Mungu, hiyo naweza. Mungu, usifanye nijidanganye na watu kwa mafuta inashuka na haishuki. Mungu, hata kama sitakuwa na kazi, wewe unajua nikuambia watu kweli, ufalme wa mbinguni nitauona na macho. God give me the courage to tell these people the truth. Biblia inasema watu wa Mungu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Kufahamu, sio? Mungu usiruhusu nipende ruhusu siku moja. Hata ukinijima mambo yote na ulipe mambo yote, Mungu usikanifanye nikuwe mtu mdanganyifu, because that is not being a truthful man. Kuwa truthful man ni kuambia watu ukweli, ndio wajipange leo na wajipange hapo mbele. Kilicho mimi niwaambie, kuna nuru gizani. Hapo mbele nikiangalia, tukifanya mikakati yote, tuna tofauti gani baina ya Kenya na Ufaransa? Tumeambiwa Ufaransa
mafuta ni shilingi 300. Kenya ni shilingi 200. Tofauti ni gani? Tofauti ni kwamba Mfaransa akona pesa kwa mfuko. Na Mkenya hana pesa kwa mfuko. So hii hakuweka pesa kwa mfuko. Situweke bidii hapa. Ndio kama tumekuwa Mfaransa, hata kama hakuna pesa, hata kama mafuta ingekuwa juu, na hao wananchi wakuwe na pesa ya mfuko, leo hili hakuna mtu angelia. Mungu nipatie busara. Give me the wisdom to differentiate between things I can change and things I cannot change. Because confusing the people of God with things that can be changed and things that cannot be changed is foolishness. Mungu nisaidie. Wewe Mungu nisaidie. Tukue watu wa kuambiwa tukue. Tukue watu wa busara. Tukue watu ambao wanatumia nguvu kubadilisha ile mambo tunaweza kubadilisha ya kuwasaidia wananchi waweze kuweka pesa kwa mfuko. Vile nimesikia, baada ya wiki moja mimi narudi hapa. Baada ya wiki moja mimi narudi hapa. Bali naitwa Jemasi. Tuzindue huu mradi wa County Aggregation and Industrial Park hapa Nandi. Yaani mimi nikiona katika historia ya Nandi hamtakuwa na kiwanda. Mazao yenu yanapotelea kwa shamba. Tangu jadi kahawa, majani, mahindi. Lakini sasa kwa sababu ya kiwanda ambao mimi naona kitaajiri vijana 20,000 hapa katika Nandi County, tutaanza kutukuza maskini. Avocado, mazao mengine, na sababu sasa nyinyi watu wa Nandi mashamba yenu sio kubwa sana kama ya watu wa Sirigisho na Trans Nzoia. Hiyo aggregation itawasaidia kukusanya mazao na tuweze kuuza nje ikiwa kutoka hapa. Wewe niambie, tuingie hapa chini Mosoko. Mosoko ina mahindi. Mahindi inatoka Mosoko. Inaingia lori. Inaenda mpaka Mombasa. Inakuta mtu rafiki yangu anaitwa Mombasa Miras. Inasiagwa. Halafu inaingia lori nyingine. Inarudi hapa Nandi. Unaungana kweli? No. We cannot continue like this. Something must change. Something must give way. Na juu nimesema katika hiyo aggregation and industrial park pale Chemasi. Serikali itaweka machine ya kusiaga kama niyo unga. Yani unaweza kuingia hata kama ni hapa Trans Nzoia. Ukipoa tenda hapa Kapsabet Boys ya kuuza unga, sio lazima ukue kwa nyenye mkubwa. Enda hapa Trans Nzoia, nunua mahindi, kuja hapa Chemasi, utafanyiwa kusiagiwa hiyo unga, utafanyiwa packing hapo, ulipe kitu kidogo, mashini ya serikali, upeleke Kapsabet, ulipe pesa, na uweke pesa kwa mfuko. Kama na unavani jamani. Na hiyo ndio tutapunguza umaskini. Mimi niko na matumaini ya kwamba katika historia ya Nandi kiandiko, Mwenyezi Mungu akitusaidia, tutaliko watu watatu. Kwanza nitasema, namba moja ni Koitalel Arap Samoei. Namba pili ni William Samoei Arap Ruto, ambaye ametusaidia kuwa na serikali inajali mwananchi. Ya tatu itakuwa Moses Kuria, mtu wa kwanza duniani kuleta kiwanda cha aina yoyote hapa katika kaunti ya Nandi. History itaandikwa kwa mimi nikiwa waziri tunileta the first industry of any kind in Nandi County. Na hiyo nafanya kwa sababu I have the power to do something, I have the power to change, and I have said, nimeuliza Mungu, God give me the grace to accept the things I cannot change, the courage to do the things I can change, and the wisdom to know the difference between Mungu asaidie, Mungu alinde, tutaona.